hata hatuna shida na yeye. Shida tuko nayo ni moja. Jana alikuja akaanza mkutano vizuri. Lakini kosa alifanya hapa ndani ni kuongelea his partner enigma. Raila mlodenga vibaya. Second to that tulikadhirika sana. Hapo kwa bunge tuko na watu wamesoma. We are highly learned people. Hapa alikuja anaongelea vibaya. We want him to know this. Dunia mzima, in the whole world, kuna mababa wawili peke yake. Ya kwanza ni baba aliye juu Mwenyezi Mungu. Ya pili ni baba Raila Odinga. Na hapa ndani tumeona mapasa wengi. Tumekuwa na high profile prophets like Ezekiel. Akikuja hapa ongelelei baba vibaya. Ya pili, tumekuwa na manyoro. Tumekuwa na kidhae. Who is Greece kutoka Tanzania kuja kutuzi Raila Odinga kwa bedroom. Bedroom. Bedroom ya baba, eh, hawa nyosa chiel. Huyu pasa yuko serious. We want him to apologize the way alisimama jana akaendelea. Na kutu underrate here. Anatu underrate kama nani? Ya anaishi na sadaka. Situ natadea haki yetu. Na natuambia hata tukipiga nduru. Hakuna kenye tusaidia nayo. We fight for our rights. This is our country. Hapa siyo Tanzania. And we'll come out and we'll condemn this. In every minute, every hour. Na hii mkutana itaendelea, hadi apologize. We only need respect to his partner Raila Odinga. Only that. Akifanya tu hivyo, hakuna kenye tunataka kwake. Na lazima jue huku ni Kenya. We are in Kenya, not in Tanzania. We are a democratic republic. Na pia anafaa aombe watu wa Tanzania. Anafaa aombe nafasi huko. Na aombe nafasi huko, aende aombe huko. Hapa tumeokoka. Tumeokolewa na watu wengi, tuko na mapasasi wengi, tumetoka kuokoka. Mapasa tuko na wasanii, tuko na kila kitu Kenya. Hapa Kenya tuna kila kitu. Na shida yetu asiengelie. Vijana power. Vijana power. Congress power. Raila Odinga tunahitaji heshima yake. Peckness. His peckness enigma tunahitaji heshima yake hapa. Na hapa ni pedo ya baba. Lazima utuheshimu. Lazima heshimu Raila. Bila hiyo my friend, we'll deal with you the minyondo kali.